kilimo ni nguzo ya uchumi wetu. Tumshukuru rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kilimo. Kulikuwa na changamoto nyingi kwa sekta ya kilimo. Na tukaanza kufanya mabadiliko. Kwanza tukaongea na wale washuhusi wa bolea, wale wanatoka nje ya Kenya. Tukafungua manduka ya kiserikali kama NCPB, KNTC, New KPCU, wausie huko ndio ifikie mkulima kule mashinani. Na tukaongea nao kuhusu bei, tukateremusha. New KPCU ilipoanza kuuza na kusia kahawa kwa niaba ya wakulima, bei ya kahawa ikaenda juu. Tukaleta hiyo mabadiliko ya kisheria, pia tukaleta elections, wakulima wakachagua bodi mpya ya KTDA, alafu tukaweka hiyo reserve price. Tuko na sheria nane, sile zinaitwa 8 new regulations kwa sekta ya maziwa, ambayo tena sinaangazia kuhakikisha bei imeenda juu, standards imekuwa nzuri na usafi pia iko. Ile ingine tumefanya kwa mahindi ni mambo pia ya kungarantee pricing. Tumerekebisha sirika ya NCPB hiyo inafanya commercial stocking na commercial selling ya mahindi. Tunatimiza ahadi ambayo president alipeana ya kwamba atachangia kumaliza changamoto kwa sekta ya kilimo ya wale wakulima wandogo, ndio mapato iongezeke kwa mifuko yao. Okay.